Awamu iliyopita tulijifunza na tukaona namna gani kipaji chako unaweza kukibadilisha kuwa biashara na kikakuletea fedha kutokana na kile unachokifanya. Na tuliona cha kwanza kabisa, mtu mwenye kipaji lazima ajue kipaji chake kinatoa thamani gani, ambayo ndio hasa watu wanaitafuta kwake, yani fanya value creation analysis. Hatua nyingine inayofuata ni kutambua watu ambao hasa kipaji chako na hiyo thamani unayozalisha itawahudumia, yani market niche. Ukweli ni kuwa kila mwenye kipaji ametumwa kwa watu wa namna fulani, haujatumwa kwa kila mtu. Kosa ambalo wenye vipaji wengi wanalifanya ni pale ambapo wanataka kumhudumia kila mtu kupitia kipaji chao. Hii haiwezekani. Watu ambao umetumwa kuhudumia kupitia kipaji chako wanaweza kuwa wa eneo fulani la kijiografia, au pengine wanaweza kuwa watu wa umri fulani, au wakati mwingine wanaweza kuwa ni watu wenye hadhi ya aina fulani, au wengine wametumwa kwa watu wenye jinsia ya aina fulani. Lakini katika yote unachotakiwa kujua ni kwamba kipaji chako kinatakiwa kilenge kundi maalum la watu ambao wewe unalijua na wenyewe wanajua kwamba wanakihitaji kipaji chako. Hii ni muhimu sana, kwani tutakapojifunza namna kukiuza kipaji chako hapo baadaye, utaona namna ambavyo mchakato wa kukipackage kipaji chako unavyohusiana na hatua hii. Kumbuka, watu wawili wanaweza kufanya kitu kinachofanana na wewe, na watu hawa wanaweza kuwa na vipaji vinavyofanana kabisa, ila wakawa wanatumwa na kuhudumia makundi mawili tofauti kabisa katika jamii. Hii ndio maana hautakiwi kulazimisha njia ambayo mwenzako amefanikiwa na wewe uitumie hiyo hiyo ili ufanikiwe. Lucky Dube alikuwa ni mwimbaji mwenye kipaji cha hali ya juu sana. Lakini yeye aliitwa kutetea uhuru wa watu weusi nchini Afrika Kusini kupitia nyimbo zake na kipaji chake. Lakini Dr. Ipiana Kibona, mwimbaji wa nyimbo za injili nchini Tanzania, naye ana kipaji cha uimbaji. Ila yeye ametumwa kwa watu wanaotamani kukutana na Mungu kupitia kuimba kwake. Wote wana kipaji kinafanana, ila wametumwa kufanya vitu tofauti. Hatua zinazofuata tutajifunza namna ya kuchagua staili ya kipaji chako kutokana na watu uliotumwa kwao, na jinsi inavyoathiri staili ya maisha yako ya kila siku pia. Ningependa nikuulize swali leo. Je, wewe kipaji chako unadhani umetumwa kwa hudumia watu gani? Ningependa uniandikie hapa chini na mimi nitaendelea kukushauri zaidi. See you at the top.